Ujambo mwanafunzi wangu. Mwanafunzi wangu wa shule ya msingi kuanzia darasa la sita kuenda hadi darasa la nane. Ni wakati mwingine ambapo ninakukaribisha kwa mikono miwili mapacha mapacha ili kuweza kuendeleza awamu yetu ya kipindi cha kwanza cha sarufi ambapo tulikuwa tukizungumzia matapo mbalimbali ya ngeli za Kiswahili. Katika kipindi chetu cha kwanza tulikuwa tumezamia ngeli ya awa, tukashughulikia ngeli ya ui, tukashughulikia ngeli ya kivi. Na leo Mwenyezi Mungu ametujaalia ili tuweze kuzamia ngeli ambazo zilikuwa zimebaki nilivyowaahidi wakati uliopita kwamba tutakuwa na mfululizo wa kuweza kushughulikia ngeli zote za Kiswahili, kisha baadaye ngeli hizi zitafuatwa na sauti na herufi za Kiswahili. Moja kwa moja, kabla sijaanza kushughulikia ngeli ya lia, ningependa kuwakumbusheni wanafunzi wangu kuhusu mambo machache ambayo ni ya msingi mkubwa sana katika ngeli tulivyokuwa tumezungumza wakati uliopita, kwamba tunapozungumzia ngeli, jambo la kwanza ambalo linastahili kuwa kwenye fikra zako ni kwamba tunaangalia nomino katika umoja na wingi. Na tunapoangalia nomino katika umoja na wingi, huwa tunaangalia mambo ambayo tunaita viambishi jina. Tunapoangalia maneno, iwapo nitawakumbusheni kwamba neno mtoto wingi wake ni watoto, tunapoangalia umoja na wingi wa nomino kama hizi moja moja, lengo letu linakuwa kwamba mwanafunzi aweze kujua wingi wa mm ni wa. Kwa hivyo katika kipindi chetu cha kwanza tuliona kwamba huu ndio mfumo ambao ulikuwa ukitumiwa kitambo wakati ambapo waasisi na wataalamu wa Kiswahili walipokuwa wakichanganua na kuzindua ngeli za zamani. Kwa hivyo wingi wake unakuwa ni wa. Hivyo ndio tunaita viambishi jina katika umoja na katika wingi. Hata ukitazama ngeli hizi utabainisha kwamba wingi wa li, kiambishi li, wingi wake ni ya, wakati ambapo sasa tunatumia mkumbo wa pili ambao tulisema ni mkumbo wa viambishi ngeli. Huo ndio mfumo ambao mwanafunzi sasa hivi anastahili kujua, kwa sababu tunapozungumzia viambishi ngeli mwanafunzi anastahili kuelewa kwamba tunaangalia sasa wakati ambapo nomino katika ngeli fulani inatumiwa pamoja na kitendo ama kitenzi. Kwa mfano, mtoto amefika. Kitazama sentensi hii, nimeikuza kidogo kwamba mwanzo ulikuwa na nomino peke yake. Sasa hivi nimeongeza kitenzi ambacho kiko katika umoja, na mwanzo wa kitenzi hicho ama kiambishi awali kwenye kitenzi hiki ni a. Tukiandika katika wingi, bado wingi wa mtoto utakuwa ni watoto. Wingi wa a ni wa. Ndiposa nimesema ngeli zenyewe zinatupatia umoja na wingi. A wingi wake ni wa. Ndiposa ukitazama hapa wingi wa a utakuwa ni wa, alafu utahaulisha ama kuhamisha sehemu nyingine wamefika. Hiyo ni hali ya kuwakumbusheni yale ambao tulikuwa tumeshughulikia katika kipindi chetu cha kwanza, ili muweze kukumbuka kwamba misingi ya ngeli ni umoja na wingi, na umoja huo na wingi tunatazama vianzo vya nomino au vitenzi, mfumo ambao tunaita mfumo wa kutumia viambishi jina na mfumo wa pili ambao tunatumia viambishi ngeli. Katika madarasa ya saba na nane tutakuwa tukitumia viambishi ngeli, kwamba tutakuwa tukitunga sentensi katika umoja na wingi ili kuweza kutambua ngeli ya nomino ambayo inazungumziwa. Basi moja kwa moja tena nitawakaribisheni kwenye kipindi cha siku ya leo ambapo tutazamia swala zima la kushughulikia ngeli ya lia na kuendelea kwenda chini wakati ukituruhusu. Ngeli ya lia, ngeli ya li ya. Tutaangalia baadhi ya sifa na sheria ambazo zinaongoza nomina ambazo zinaorodheshwa katika ngeli hii tulivyofanya katika ngeli nyingine. Na sifa ya kwanza ni kwamba nomino zote ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya li ya huwa ni za majina
ya vitu visivyokuwa na uhai, vitu, majina ya vitu visivyokuwa na uhai. Nasema hivi kwa sababu katika ngeli ya awa hii ya kwanza, hii ndio ngeli pekee ambayo tulipata kwamba kwenye ngeli zote kwenye orodha hii majina ambayo yanaorodheshwa hapa ni ya viumbe wenye uhai peke yake. Kwa hivyo ngeli nyingine zote sifa hiyo itaselelea na kubaki hivyo tukisonga chini. Kwa hivyo hiyo ndio sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni kwamba nomino ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya lia ni nomino ambazo hazina viambishi maalum katika umoja, mianzo ya viambishi awali. Kwa mfano neno hili, kiambishi awali ni mu katika umoja. Utapata kwamba kiambishi hiki ukiandika katika wingi kinachukua wa, na katika ngeli ya awa utapata kwamba kuna majina ambayo yanachukua maumbo mbalimbali. Kwa mfano katika ngeli ya awa utapata jina linaanza na chura, yani viambishi vinabadilika. Hiyo ndiyo sifa pia ambayo inapatikana katika ngeli ya lia, kwamba unapata majina ambayo yanaorodheshwa katika ngeli hii hayana viambishi awali maalum katika umoja. Utapata kwamba neno, kwa mfano, wacha niandike jina jiwe, wingi wake ni mawe, katika umoja na katika wingi, jiwe mawe. Dirisha, wingi wake ni madirisha. Kufikia hapa nitakutaarifu mwanafunzi kwamba ukitazama miundo ya maneno haya, katika umoja jina hili limeanza na kiambishi awali ji, limeanza na ji. Tazama jina limeanza na kiambishi awali di, na wingi wake unakuwa ni ma, jino, neno, jiwe, mawe. Nitahiari kukupatia mfano wa tatu, mfano wa nne. Wacha nitumie jina gari, wingi wake ni magari. Mfano wa mwisho, mfano wa tano, nitakupatia jina soko, wingi wake ni masoko. Ni jambo lipi ambalo wewe mwanafunzi unabainisha kwenye maneno ambayo nimeandika ubaoni? Utagundua nilivyosema mwanzo ni ukweli kuwa maneno katika ngeli ya lia katika umoja huwa yana kwa viambishi awali tofauti tofauti, g, d, so na kadhalika na kadhalika, tutakavyokuwa tukitoa mifano tukisonga chini. Na katika wingi utapata kwamba kuna majina ambayo yanaanza na kiambishi awali ma, me, na mengine yanaendelea hivyo ma, ma, ma. Kwa hivyo ni hoja gani ambayo tutajifunza? Ni kwamba majina katika ngeli hii ya lia katika umoja huanza kwa viambishi jina tofauti ilivyobainika hapa, lakini katika wingi huanza kwa kiambishi ma au me, na hilo limebainika waziwazi katika mifano ambayo nimewapatia hapa. Na majina haya yote, hakuna siku utaamuka siku moja upate dirisha likiwa na uhai. Hakuna siku hata moja utakuja kushtukia kwamba jiwe lina uhai. Kwa hivyo ni majina ambayo ya vitu visivyokuwa na uhai kulingana na kauli ya kwanza. Na sifa ya pili pia imebainika kwamba majina haya katika umoja hayana viambishi maalum. Niposa nimesema kwamba yana viambishi vinavyobadilika katika umoja, vinavyotofautiana, lakini katika wingi utapata kwamba viambishi vyao ni ma ama me. Zoezi kwako mwanafunzi wangu mpendwa, ninaomba uchukue kalamu na daftari yako, uwe na jedwali ambalo utagawa katika umoja,
na katika wingi, uniandikie katika umoja. Neno la kwanza, andika neno kabati. Neno kabati. Mwishoni mwa wasilisho langu ama mwishoni mwa kipindi changu, nitakuhitaji ama nitakuomba kwamba uweze kuniandikia wingi wa neno kabati. Nambari ya pili, ninaomba mwanafunzi aniandikie wingi wa neno karakara. Karakara. Katika kipindi chetu cha kwanza nilikuwa nimewatuma muende kunitafutia maana ya neno karakara kwenye kamusi, na najua kwamba wengi mulizamia swala hilo, na nina imani kwamba mulipata kwamba karakara ni tunda la mkarakara ambalo katika somo la Kiingereza wanaita passion fruit. Kwa hivyo ni aina ya tunda. Na nambari ya pili inatukumbusha kauli nyingine kwamba majina karibu yote ya matunda huwa yanaorodheshwa katika ngeli ya lia. Nimewapatia mfano wa tunda hapa, uniandikie wingi. Ebu tutazame neno jingine la tunda. Kwa mfano tukiandika embe, ambalo ni zao la mmea unaoitwa muembe, utapata wingi wake ni maembe. Tazama jina la papai, wingi wake ni mapapai. Nanasi, wingi wake ni mananasi. Mananasi. Ukitazama majina haya yote ya matunda, utapata kwamba katika wingi yanaanza na kiambishi jina awali, ma na kuendelea. Kwa hivyo ni sifa nyingine ambayo mwanafunzi unapaswa kuelewa kwamba majina yote ya matunda karibu yote katika ngeli ya lia. Lakini sitakosa kuwatanabahisha kwamba sasa tushataja mazao ama matunda. Na je, mimea tulisema huorodheshwa katika ngeli gani? Kwa mfano nimetaja embe, nikasema mmea wake unaitwa mwembe. Wingi wa mwembe ni miembe. Ni matumaini yangu kwamba ndani kwa ndani umejijazia kwamba ngeli ya UE. Ndivyo tulivyosema kwamba majina ya miti na mimea huorodheshwa katika ngeli ya UE. Lakini mazao yao ama matunda yao mara nyingi huwa yanaorodheshwa katika ngeli ya lia. Hiyo ni kauli nyingine ambayo mwanafunzi wangu ninakuomba uweze kukumbuka tunapotoa sifa za nomino ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya lia. Nambari ya tatu, bila kusahau, ninakuomba mwanafunzi uweze kuniandikia wingi wa tufaha. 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 Nambari ya nne, uniandikie wingi wa neno utakupatia tunda gani? Acha nikupatie nazi. Nazi. Muniandikie wingi wa maneno hayo mane ambao nimeratibu ubaoni. Hilo ndilo litakuwa zoezi lako tunapoendelea kusafiri pamoja kwenye kipindi hiki. Tukisonga chini, nitaendelea kuwapatia sifa nyingine ambazo mwanafunzi anapaswa kuzielewa katika ngeli ya lia. Sifa nyingine ni kwamba nomina ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya lia, utapata kwamba ni majina ambayo yameandikwa katika hali ya ukubwa. Kumbukeni kwamba katika kipindi chetu cha kwanza tulisema majina yakiandikwa katika hali ya udogo huwa yanaorodheshwa katika ngeli ya kivi. Hata kama ni majina ya wanyama, yanakuwa katika ngeli ya kivi. Katika majina yayo hayo yakiandikwa katika hali ya ukubwa, utapata kwamba maneno hayo yanaorodheshwa katika ngeli ya lia. Nitawapatia mfano. Wacha tutumie neno mwalimu ambalo tulitumia katika kipindi chetu cha kwanza. Hii ni hali ya wastan ama hali ya kadri. Ukubwa wa neno mwalimu huwa ni jalimu. Jalimu. Utapata kwamba maneno ambayo yanaanza kwa konsonanti mbili ambazo huwa tunaita silabi, herufi ama sauti mwambatano, utapata kwamba tunapoyaandika katika ukubwa huwa tunadondosha ama tunaondoa hiyo m na gu,
badala yake tunaweka ja alafu sehemu nyingine ya neno hilo tunaiweka kwenye sehemu ya pili, tutakuwa tumeliandika katika hali ya ukubwa. Hiyo ni sheria moja tu katika kuyaandika majina katika hali ya ukubwa. Udogo wa neno jalimu kishapata ukubwa, kuandika udogo huwa ni rahisi sana, kwa sababu sasa utapachika kiambishi awali ki, alafu utahulisha jina hili lote. Kwa hivyo litakuwa kijalimu, kijalimu. Hebu tuainishe ngeli mbalimbali za neno hili katika hali mbalimbali. Neno mwalimu litaorodheshwa katika ngeli ya awa, jalimu katika ngeli ya lia, na kijalimu katika ngeli ya kivi. Kwa nini? Neno hili katika hali yake ya wastani ama katika hali yake ya kadri, kwa sababu ni kiumbe, huwa tunaliorodhesha katika ngeli ya awa. Lakini likiandikwa katika ukubwa, jalimu wingi wake litakuwa ni majalimu. Majalimu huo ndio wingi wake. Wingi wa kijalimu bijalimu katika wingi, na litakuwa katika ngeli ya ki, vi, ngeli ya li. Mwalimu, walimu katika ngeli ya a, wa. Hivyo ndivyo mwanafunzi anapaswa kujifunza tunapoendelea kutaradadi na kushughulikia ngeli ya lia. Sasa kufikia hapo, tumekuwa tukichanganua ngeli ya lia katika hali mbalimbali, na tumekuwa tukitumia mfumo wa kwanza wa kuangalia viambishi jina katika umoja na wingi. Sasa tutasonga chini tuangalie mfumo wa kutumia viambishi ngeli ambao ndio mfumo wa kisasa, mfumo mamboleo wa kubainisha ngeli mamboleo za Kiswahili. Kwa hivyo tutatumia mfano wa sentensi katika umoja na katika wingi. Na nitatumia neno jingine ambalo ni dawati. Mara nyingi shuleni wanafunzi wao wanaketi kwenye dawati. Wingi wa dawati unakuwa ni madawati. Tukiangalia viambishi jina, lakini katika utunzi wa sentensi sasa dawati tutasema dawati limevunjika. Si vizuri wanafunzi mkiwa kule shuleni kuharibu na kuvunja vunja madawati. Hata kama nimetumia sentensi hiyo, huwa si sentensi ambayo ni chanya, ni sentensi ambayo ni hasi. Lakini nimeitumia wakati mwingine, dawati likitumiwa kwa muda mrefu linaweza likavunjika peke yake. Na hapo ndipo mimi akili yangu inanielekeza, na sikosi kuwashauri kwamba hata mkiwa hapo nyumbani, mkiwa mmeketi na wazazi wenu, huwa tunawafundisha kwamba muweze kuwa na maadili na heshima katika shughuli zenu za kila siku. Kwa sababu nina imani kwamba wengi wenu huwa mnaenda msikitini kuswali, na hivyo ndivyo dini inavyowafundisha kwamba tusiwe wanafunzi ambao wakati mwingine hata ukiwa pale nyumbani umechukua kijiko na kuanza kukirusharusha kwenye ukuta, ama wakati mwingine mzazi wako ameweka televisheni ameangika kwenye ukuta, unapata umepanga panga vibago, yani stool, unaanza kupanda na kuanza kukoroga ile televisheni. Kwa hivyo wakati mwingine tunapotaja sentensi kama hizi, huwa hatukosi kuwanasihi nyinyi wanafunzi kuweza kuwa wengi wa maadili na kuweza kufuata jinsi ambavyo dini inavyowafundisha, na mtamalizia kuwa wanafunzi wazuri sana katika maisha. Basi hayo yalikuwa mambo ya kupitapita tu, mapito. Turudi kwenye sentensi yetu katika umoja na wingi. Dawati limevunjika, wingi wake utakuwa ni madawati. Madawati yamevunjika. Madawati yamevunjika. Kwa hivyo ukitazama sasa viambishi ngeli, unaangalia kwenye mwanzo wa kitenzi ambacho kimetumika kwenye sentensi. Dawati ni nomino, hilo hatuangalii kwa sababu tushaangalia katika viambishi jina. Sasa tunaangalia kitenzi. Kitenzi kikuu hapa ni vunjika, alafu li ni kiambishi ambacho sasa ndicho kinakuwa kiambishi ngeli. Sasa kiambishi cha ngeli hiki hapa li. Dawati hilo lilivunjika wakati gani? Lilivunjika wakati ambao unawakilishwa na me. Me si wakati, lakini ni hali timilifu, kwamba kitendo kilichofanyika hakikufanyika wakati mrefu uliopita, kimefanyika tu
hivi punde lakini kisha fanyika kitendo hicho. Halafu tunapata vunjika, kwa hivyo hii sehemu ndio ina kitenzi. Licha ya kwamba kwa jumla mwanafunzi wa darasa la 8 anastahili kuelewa kwamba maneno kama haya kwa Kiswahili huwa yanaitwa fungutenzi. Fungutenzi ni neno ambalo lina viambishi vinavyoweza kuainishwa katika hali mbalimbali. Sasa wingi wake ndio tunaangalia kiambishi hiki awali li, wingi wake ni ya. Kwa hivyo tunapata ngeli ya li ya katika wingi. Kwa hivyo viambishi ngeli katika ngeli ya li ya huwa vinabakia vile vile kuwa li na ya katika umoja na wingi. Hivyo ndivyo vinakuwa viambishi ngeli katika ngeli ya li ya. Kufikia hapo ni matumaini yangu kwamba sasa mwanafunzi ukapewa swali lolote ambalo linahusiana na ngeli ya li ya, utakuwa katika hali ya mtanziko, utalipata moja kwa moja. Na hayo ndiyo mambo ambayo tunastahili kuyaelewa sasa tunaposhughulikia ngeli ya li ya. Basi nilikuwa nimewapatia zoezi katika awamu ya kwanza nikishughulikia viambishi jina. Nitakuomba mwanafunzi wangu mpendwa tena uweze kuchukua kalamu yako, daftari lako. Mara nyingi nikitumia daftari wanafunzi wengine huwa wanachanganyikiwa. Kuna tofauti kati ya daftari na kitabu. Daftari ni exercise book ambapo mwanafunzi anatumia kuandika matini yake na kufanyia mazoezi. Lakini kitabu ni hivi vitabu ambavyo tunatumia katika hali ya kusoma, kwa Kiingereza wanaita textbooks. Mwanafunzi pia unastahili kuelewa kwamba tunapozungumzia vitabu, tuna vitabu vya aina mbili. Hiyo ni nyongeza tu, licha ya kwamba sasa tumemaliza ngeli ya li ya, lakini sikosi kuwakumbusha kwamba hakuna ziada mbovu, hakuna ziada mbovu. Napoongeza mambo haya naendelea kuwatia makali ili kuweza kukabiliana na mtihani ambao mtakuwa mkiufanya kule shuleni, pamoja na harakati zenu, harakati na mikakati ya kujifunza na kuendelea kutumia Kiswahili katika mazingira yetu. Kwa hivyo tuna vitabu vya kiada na tuna vitabu vya ziada, wengine wanaita ziada. Vitabu hivi ni tofauti kwamba kitabu cha kiada katika umoja ngeli ya ni vitabu ambavyo vinatumiwa kule shuleni, yani mmeorodheshewa kuvinunua kama course books. Course books ndizo huwa tunaita katika Kiswahili vitabu vya kiada, na revision books ama supplementary books kwa Kiswahili tunaita vitabu vya ziada. Kwa hivyo hayo mambo muweze kuyakumbuka. Ndiposa nilipotaja neno madaftari, sikosi kukukumbusha kwamba uweze kujua tofauti, kwa sababu wakati mwingine hata ukienda dukani unaweza kumuomba yule muuzaji, ninaomba uniuzie kitabu, akakupatia hiyo textbook, ukasema sihitaji hiki, nahitaji vile vidogo vya kuandika, lakini wewe ndiwe umemuomba kitabu. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kujua tofauti iliyopo wakati mwingine tunapoendelea kukuza lugha ya Kiswahili. Basi nina imani kwamba sasa kila mmoja amechukua daftari lake na kalamu. Tuwe na sehemu mbili bado katika umoja na katika wingi. Tuwe na sehemu mbili hapo. Sentensi yangu ya kwanza inasema darasa limepiwa deki. Darasa limepiwa deki, wingi wake utakuwa namna gani? Wingi wake utakuwa, nitakupatia mfano, madarasa yamepiwa. Wakati ambapo mnaandika sentensi hizi unastahili kuandika neno baada ya neno. Darasa wingi wake ni madarasa, limepiwa wingi wake ni yamepigwa, hiki kiambishi unakumbuka. Alafu deki linabaki kuwa deki. Piga deki ni kule kuosha nyumba, labda sakafu ya nyumba kwa kutumia maji pamoja na kitambaa kikukuu, unapangusa pangusa. Kwa Kiingereza wanasema mopping, unaosha. Kwa hivyo nimekupatia mfano wa kwanza katika sehemu hiyo.
Mfano wa pili ama sentensi ya pili si hata mfano sasa. Nitahitaji mwanafunzi aweze kuniandikia wingi wa sentensi inayosema tunda limepopolewa. Tunda limepopolewa. Uniandikie wingi wake. Ukichanganyikiwa kupopolewa ni kufanya nini? Kile kitendo cha kutoa tunda kutoka kwenye mti, labda umepanda juu ya mti, unatoa lile tunda, kwa Kiswahili huwa tunasema unapopoa, na visawe vyake ni angua tunda ama chuma tunda, ama unaweza kutumia jina tena kutunda tunda. Kutunda ni kitendo cha kutoa lile tunda kutoka kwenye mti. Kwa hivyo visawe vyake viko hapo, lakini sasa nimetumia kitendo cha limepopolewa. Nambari ya tatu, jino limeng'olewa. Uniandikia katika wingi, jino limeng'olewa. Nambari ya nne, tumetumia hali timilifu kwa mara nyingi sana, tunataka tubadilishe kidogo. Uniandikie jiwe lilipasuliwa wakati uliopita. Na mwisho nambari ya tano, parachichi litauzwa. Katika kipindi kilichopita nimewaeleza parachichi ni tunda gani, na ni matumaini yangu kwamba sasa hivi mwanafunzi anaweza kuniandikia wingi wa sentensi ambazo nimewapatia ubaoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, mwanafunzi wangu mpendwa, ningependa sasa tuweze kukwea milima ili tuweze kushughulikia ngeli ya pili, ya tano katika sanjari na orodha ambao nimeandika ubaoni. Tuweze kushughulikia sasa ngeli ya tano ambayo ni ngeli ya uya. Ngeli ya uya. Nilivyoziandika ngeli hizi, nimejaribu kuangalia viambishi ambavyo vinafanana. Kwa mfano, ukiangalia ngeli ya lia, nimeifuatiliza na ngeli ya uya, kwa sababu ya na ya zinafanana. Ya ziko hapo. Na mwanafunzi anastahili kuelewa kwamba unapotumia nomino katika ngeli hizi, ambazo kwa mfano katika ngeli ya lia, wingi ndio unafanana na wingi wa ngeli ya uya. Katika ngeli ya ya, umoja na wingi, viambishi ngeli vinafanana. Na utapata kwamba majina ambayo kwa mfano tukitumia jina, wacha nitumie jina jiwe kabla hatujaanza kushughulikia jiwe, tumepata wingi wake ni mawe. Ukitazama ngeli ya uya, nitawapatia mfano mmoja hata kama sijaeleza. Ugonjwa, utapata wingi wake ni magonjwa. Kwa hivyo ukitazama hii ya na ya katika wingi, maneno yake yanafanana. Ndiposa mwanafunzi ambaye ni mweledi sasa hivi utabaini kwamba hivi viambishi pia ni muhimu sana unapochanganua na kuchambua ngeli za Kiswahili. Hebu tutazame ya katika umoja na wingi. Wacha nitumie jina maji. Viowevu vingi ndivyo huwa vinaorodheshwa katika ngeli ya. Viowevu ni vinywaji. Kwa mfano, tunapozungumzia soda, tunapozungumzia maji, tunapozungumzia maziwa, hivyo kwa Kiswahili tunaita vihowevu. Niposa nimetumia ni maji. Sasa ukitazama hapa, kwa sababu tuna ya katika umoja na ya katika wingi, basi tunapata majina kama haya mama, kwa sababu ya kule kufanana katika mifano ambayo nimewapatia hapo awali. Na kwa kufanya hivi inakuwa rahisi sana mwanafunzi kuweza kuelewa hata hizi ngeli ambazo zinafuata hapa kwa urahisi kabisa. Ngeli ya uya, sifa ya kwanza ni majina ya viumbe, yani majina ya vitu, kuniradhi, majina ya vitu visivyokuwa na uhai. Kwa hiyo sifa hii inaendelea katika ngeli hii tulivyozungumza pia katika ngeli ya lia. Sifa ya pili
utapata kwamba majina katika ngeli hii ilivyo katika ngeli ya lia huwa yanaanza yani mianzo ya nomino hizi katika umoja haina umaalumu wowote ama umaalumu fulani. Nikisema mianzo na maanisha viambishi jina katika ngeli ya uya katika umoja huwa vinabadilika kama katika ngeli ya lia. Yaani utapata kwa mfano jina ugonjwa katika umoja na katika wingi utapata jina kwa mfano ugonjwa ambalo nimetoa pale juu ugonjwa wingi wake ni magonjwa. Mfano wa pili utapata jina kama vile wingi wake ni mawele. Uwele wingi wake ni mawele ni aina ya nafaka. Nafaka ni cereal. Na katika somo la Kiswahili tuna aina mbalimbali za nafaka. Mfano mmoja ni uwele ambao unapatikana katika jamii ya nafaka ya shayiri, mpunga, mchele, maharagwe. Hii ni mifano michache tu ya nafaka ambazo we mwanafunzi unastahili kujua. Na hapa ninapoandika uwele, wingi wake ni mawele na rejelea hiyo aina ya nafaka. Nasema hivyo kwa sababu kuna jina uele ambao wingi wake ni nduele. Uele ni kisawe cha ugonjwa. Lakini kwa sababu ya umbo lake, huwa neno hili linaorodheshwa katika ngeli ya uzi, ni tofauti. Uwele na uele ni tofauti. Uwele wingi wake ni mawele, nafaka. Uele wingi wake ni nduele, ugonjwa, ngeli ya uzi. Na mwanafunzi anastahili kujua kwamba wakati mwingine majina yanaweza kuwa visawe, sinonimu ama vishabahi, lakini yanaorodheshwa katika ngeli tofauti tofauti. Kwa mfano ugonjwa, magonjwa, uya, uele, nduele, ngeli ya uzi, ni tofauti. Mfano wa tatu ni upishi. Wingi wake ni mapishi. Kwa hivyo unajifundisha nini kutokana na mifano ambayo nimetoa ubaoni kuhusiana na ngeli ya uya? Kitazama vizuri, kwamba maneno hayo yote yanaanza kwa kiambishi ma katika wingi yote yanaanza na kiambishi ma. Lakini katika umoja, samahani, nadhani kuna pahala ambapo tumechanganya kidogo na ngeli ya lia. Mianzo ya nomino hizi katika umoja haina viambishi maalum. Nadhani ni makosa, na samahani mwanafunzi wangu, hapa nadhani tulikuwa tunarejelea ngeli ya lia ambayo tumekwisha taja. Katika umoja hapa inadhihirika waziwazi. Nadhani nilikuwa nimeghafilika nikawa narejelea ngeli ya lia. Utapata kwamba nomino hizi katika umoja zinaanza, katika umoja huanza kwa kiambishi u, ilivyobainika hapa, huanza kwa kiambishi u katika umoja. Na ni jambo ambalo ni jahara kama ngoko ya nyani. Kila mwanafunzi anaona mifano hiyo ikitiririka na kuonekana moja kwa moja katika umoja na katika wingi. Kwa hivyo tunajifunza kwamba majina haya katika umoja yanaanza kwa kiambishi u. Katika wingi, majina yote haya yanaanza kwa kiambishi awali ma katika wingi. Na mwanafunzi anastahili kuelewa hivyo. Hatuna sheria nyingine katika ngeli ya uya isipokuwa sifa na maelezo ambayo nimekupatia katika mkumbo huo wa pili. Katika awamu yetu ya mwisho siku ya leo, nitawashughulisha wanafunzi katika ngeli ya EZ, na hapo ndipo tutakuwa tunafikia ukingoni mwa wasilisho la siku ya leo. Lakini kabla ya hapo, ninaomba tena mwanafunzi wangu uweze kuchukua kalamu na daftari lako, uniandikie sentensi zifuatazo katika umoja.
Kwa hiyo nitakupatia katika wingi, sasa si umoja tena. Waswahili wanasema kwamba mazoea yana tabu. Kwa hiyo tusizoea kila wakati kwamba tuweze kushughulikia umoja peke yake. Na katika safu hii sasa naomba mwanafunzi aniandikie wingi wa magonjwa yamezuka. Magonjwa yamezuka. Mara nyingi utasikia watu wanasema ati ugonjwa umekurupuka. Ni makosa kusema hivyo. Kukurupuka ni kule kuondoka mahali fulani, labda mnyama alikuwa amejificha pahala fulani, mtu akamshtua, yule mnyama atakurupuka, yani atakimbia kwa kasi ili kujinusuru. Kwa hivyo ugonjwa huo unazuka ama hali fulani inazuka, na mwanafunzi akitumia pia kwamba magonjwa yamelipuka ama tuna chamuko la ugonjwa fulani, pia inakubalika. Hasa msimu huu tunapozungumzia ugonjwa ama zimwi ambalo tunaliita corona. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tuna chamuko la ugonjwa wa corona ama tuna mlipuko wa ugonjwa wa corona. Ndiposa nimetumia nimechukua muda wangu kuwafafanulia kidogo. Nambari ya pili, mwanafunzi aniandikie wingi wa mapishi yamebanikwa. Mapishi yamebanikwa. Kubanika ni kupika kwa kutumia hali joto. Kwa mfano utapata chinyango cha nyama. Chinyango ni vipande vidogo vidogo vya nyama. Utapata wakati mwingine mtu anakatakata nyama vipande vidogo vidogo. Mtu alikuuliza katika mazingira yako, vile vipande vya nyama huitwa chinyango. Akatunga kwenye kijiti akaweka juu ya moto hivi. Huko ndiko tunaita kubanika ama samaki. Na mwanafunzi ataniuliza, je, mwalimu, nyama ambazo zimekatwa ndefu ndefu, zimekatwa na kuninginizwa karibu na moto, huitwaje kwa Kiswahili? Nitakushauri mwanafunzi wangu uweze kuelewa kwamba hizo nyama huwa tunaziita mishikaki katika wingi. Umoja wake ni mshikaki, ngeli ya ui. Mshikaki, mishikaki, ngeli ya ui. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa unaelewa hata istilahi na msamiati ambao tunatumia katika mazingira yetu. Mwisho, mwanafunzi aniandikie mawele yamemuondokea. Yamemuondokea. Wakati mwingine mwanafunzi atashtuka, mawele yanawezaje kumtokea mtu? Hapo nitumia mbinu ya tashihisi ama uhuishaji, kwamba wakati mwingine hata tunapotunga visa vya kuandika huwa tunatumia mbinu ya tashihisi. Kwa mfano, mwanafunzi anakuandika insha, anasema nilipoingia darasani madawati yalikuwa yakinongonezana huku yakipiga miayo. Hakuna siku madawati yatapiga miayo, lakini ni mbinu na tamathali ambazo tunatumia katika uandishi wetu. Kufikia hapo, mwanafunzi, ni matumaini yangu kwamba unaendelea kupata uondo bila uvundo katika ngeli ambazo nimezishughulikia. Na labda kugusia tu kwa sababu ya wakati, nimesema kwamba nitataja kidogo kuhusiana na ngeli ya yaya kidogo, ngeli yetu ya sita, ngeli ya yaya. Nambari ya sita, ngeli ya yaya. Na mwanafunzi anastahili kuelewa sifa gani. Hata nilikuwa nimetaja kwamba ngeli ya yaya hujumuisha majina ya viowevu. Na nilikuwa nimewaeleza kwamba viowevu ni katika lugha ya king'enge ama kimombo, huwa wanatumia liquids. Na utapata viowevu hivi katika umoja, tukiangalia viambishi jina, utapata katika umoja huwa majina hayo. Kwa mfano ukitumia maji, wingi wake utakuwa ni maji bado. Kwa hivyo viambishi jina katika ngeli ya yaya ni kwamba katika umoja, uanza kwa viambishi jina awali ma katika umoja, na udumisha hivyo hivyo katika wingi. Yaani majina haya hayabadiliki katika umoja na wingi, yanabaki yalivyo. Niwapatie mifano mingine. Mafuta, wingi wake ni mafuta. Marashi, wingi wake ni marashi.
manukato. Mazingira. Wingi wake ni mazingira. Maziwa. Wingi wake ni maziwa. Na kadhalika, na kadhalika katika sanjari na mfumo huo. Sasa ukitazama majina haya yanabaki hivyo katika umoja na wingi, na hiyo ndio sifa katika ngeli ya yaya, sifa ya viambishi awali katika viambishi awali, viambishi jina awali katika umoja na wingi, huo ndio mfumo, na viambishi ngeli pia usalelea ama ubaki vivyo hivyo. Nitawaonyesha viambishi ngeli kwa mfano katika umoja, katika umoja, katika umoja na katika wingi, maji yamemwagika. Wingi ni maji yamemwagika. Kwa hivyo kitazama hapa, viambishi ngeli ni ya katika umoja na ya katika wingi. Kufikia hapo, ni matumaini yangu kwamba mwanafunzi wangu umepata manufaa mengi kuhusiana na wasilisho la siku ya leo, ambapo tumekuwa tukishughulikia ngeli zetu. Nadhani tumebaki na ngeli chache. Inshallah katika vipindi vyetu vitakavyofuata tutakuwa tunaharakisha ili tuweze kumaliza ngeli hizi haraka haraka, tuanze kushughulikia aina mbalimbali za maneno katika lugha ya Kiswahili. Na vivyo hivyo nilivyosema katika kipindi cha insha ni kwamba tutakuwa tukishughulikia sarufi, haya ni masuala ya sarufi. Tunashughulikia study ya kuandika, na vile vile tusisahau study ya kusikiliza na kuzungumza pamoja na sehemu ya msamiati tukiendelea kusonga mbele. Kufikia hapo sina la ziada ila tu kukutakia wakati mwema. Mwenyezi Mungu akujalie na kukutakirimu takrima sufufu hadi wakati mwingine inshallah. Jazakallah khair.